Please, you don't need a bridge, you can't go every single night in the stairs. So you don't have to do it in the stairs. That means you don't need to go to the stairs. No, it's a question. It's a question. It's a question. It's a question. Je ne l'aime pas. Tunafungua njia. Kaunti imetuambia tufungue njia. Na ninashukuru kwa sababu naona vile mna respond. Ile kitu naweza zaidi hapo nimeambia engineer. Nimemwambia vile chama anasema. Hatutaki kubomoa kitu. Na kama tunachoski mtu aliweka tukimaliza drainage atarudi chochote yake. Hiyo tu. Na ni mimi niko na Na hiyo ni mzuri ni kiosk, lakini nyumba hiyo hatuwezi nijisha, unaelewa? Ni pale, hiyo nimeona. Yes. Hiyo tumeona. Hiyo tumeona. Sasa, lakini hapa, hiyo itaongelewa hiyo. Hiyo ndo tutaongea kuikao. Lakini hizi zimekuja kiosk. Hiyo barabara, kisho watendelea na risk yao kukulea. Wataendelea. Hakuja mbele. Hakuja mbele. Assalamu alaikum, Asmatai Asha Yunis, na fifth daraja ni kanda kumainde juu atena ta family na kala badayom arba kamsa jede minsuba nasigum na liga alama andika X NCC. Basi na shanga le kazi de sofilel maeleze ina makemyo na sinuge endelea. Basi nagusu mzeta kijiji na jaonu, sinagusu elders tena, nagusu trustees. Basi ya mwon fatilia mwelgue kwa kansela ajwa adu barabara ini daraja. Daraja jedid, yala kufata barabara ini oke mtagari wai algifutu. Lakini kano mausishe ina wala umake mnena. Ya basi asede kalamakulu egif, lagadina are monja, monja aribu pima, monike mnena mwona jumita saba. Talata unusu pandi ta pandi waide, talata unusu pandi taande, unainjua tena badhirika matakuwa na wadini. FIFA miligeri saba pandi de. Yana naduwe figurau na kele mno pima, neno pima, na inasajua kam become affected, na in magnitude akazi de become kebir. So na elewana kuwa bismama, obe ye gifgidam, kena wafiki vile become kalamata juade. Yala kankala na unusu mofa altama engineer, tona wafiki badu mawazede, yala bikasuru. Yala barabara alimona jude bifutu, mwona juke ya msukuwa la gadi darajani, roje dee bukumu barabara digidal kila kona gitala. Mafazo laba maendeleo, maendeleo seme, na arebi saidiye na sababu saidiye azolta anji wa kangaragu, kanfia anasa ayanini ama sunu. Lakini almuhimu dade kanagi insisi na aju, kumo ngei falta mwono nusmena, ina asia dumbakande, mwoma bijatu mwona mwa mwongiso aja, bile mwoma gike mnina sunuge endelea, ama tagija jaharami, tagija kutu alama filele, Kantaf barabara detaki, uita kebiri tabakande. Mustahil minahar, onus manas. Kele mnomo nana jiso jedema, jedema, jedefu manufataku. Dekulu makosa aliso rudu, uframase de ananza. Nagimashi moje didfi barabara de, juwabi kasurua yu. Lakini kalama na wafi gidam. Lagadeo kamilisha ya anabendelea makalama de uya barabara de bifutu. Kando made, na kele mkila za keegi, fokanfi maingini ato maanasto, na kamankanfi mawazete ena, maanasa la affected de na onus, unarudu. Lakini, mama sharti.